new banana varieties are about 7 to 8 times bigger than the traditional bananas. Tofauti wa ukubwa tuishi iwezi kalingana na fia. Unaona hapa hii ndizi ya sasa hivi. Hapa ndo ndizi ya zamani. Hii ndo ya zamani naitwa mtwishi. Sasa hii ndo ya kisasa hii naitwa fia. Tuna fia hasa sasa hivi. Za zamani hazina nguvu. Mtwishi. Fia ndio hii sasa. Na ikikomaa inazidi hapa baada haijakomaa. Hii hapa ni ndizi ya zamani. Hapa imeshakomaa. The change is very big. For example, there were some districts that were traditionally non-banana growers like Biaramuro, Geita, and Ngara. Currently, are the good exporters outside the Kagera region of bananas, not only food, not business, but it's life now. Farmers sometimes may not be interested to know where they have been come from, but are interested to see that these are good bananas. They know that Ari Maruku was multiplying, distributing these banana varieties. But in the strict sense, were bred by the people of Catholic Leuven in the Belgium. Hizi sasa hivi zinatumika kwa chakula, matunda na kutengeneza juisi na kubariki. Fia hizi ni chakula, kibiashara na kula. Ya zamani bado huko inapendwa sana. Wow, kwa watu wanaoilima. Hata mimi mwenyewe nailima lakini ya zamani bado naila. Ni nzuri sana. Hii inaipenda kwa sababu ni biashara. Kwa tunaoenda kwenye masoko inakuwa na soko zaidi. The Belgium Technical Corporation funded the project Banana Cropping Systems in Kagera and Kibondo districts of Kigoma region. In the project, we managed to train about 8,000 farmers as direct beneficiaries. However, we went further training others as TOTs. So in collaboration with the local governments, the project, we managed to multiply about 4 million suckers. So in simple calculation, 4 million plants, it means is about 400 hectares of banana that could have been planted with these banana varieties. This is aina ya fia. Sasa hivi zimeongezeka. Watu wamemasika sana kulima zaidi kuliko kama miaka mitano. Migomba yote mnayoona, hatuna migomba yote ya zamani. Tulitoa mwanzo kutokana na kwa kushambuliwa sana na mgonjwa aitwa mnyauko. Migomba tulionayo shamba nzima zaidi ya 3,000 ambayo aina yake ni fia. In the process of the production of the planting materials, there were some stages. Primary nursery is site where the planting material starts. Secondary, it means after the primary nursery, is the second site. The plants started from the macro propagator that is based at Ari Maruku. Then the plants were sent to the farmers who were selected for nursery keeping. Those we called them secondary nurseries. Farmers are attracted by the varieties because they give big bunches, and one bunch can suffice a family for some days. The traditional bananas has roots that cannot go further than 60 centimeters. But with these fia varieties, the roots can go up to 90 centimeters and above. It means with fia, the roots can excavate the nutrients that has leached and be converted and used by plant. That's why they are giving big bunches. Another challenge was the market. And with the involvement of the SIDO, SIDO is the Small Industry Development Organization, they have trained the farmers on the post-harvesting processing of these bananas. Also is an input that has helped to curb the problem of the marketing. Around this area, farmers are bringing banana every Monday, Wednesday, and Friday to sell to the Abagambakamo groups, ferrying bananas, bunches through the boat, Victoria boat to Mwanza. They go to Shinyanga, Singida, Dodoma,
and many other places. Hiki ni kitu kwa hiyo wanakuja watu kutoka wilaya Misenyi, Bukoba vijijini, wanaleta hapa. Naleta hapa fia, nanunua kijini, naleta hapa na wazee hapa, wateja wangu wako hapa. Nanunua ndizi hapa, nauza hapa hapa kwa wanaosafirisha. Ndizi zinasafirishwa kutoka Bukoba hadi Kigoma, Msoma, Shinyanga, Kahama, ndani hapa Dar es Salaam. The business is very good, not only good, the business is very good for the banana farmers. Biashara ndizi ni nzuri kiujumla na inalipa. They can pay school fees from selling of these banana varieties. So they are making business, that's self-employment. Others, the traders now, they are benefiting by getting big good price from the market. Hii fia inaenda hata 15,000. Nikija hapa nauza 20,000-25,000. Lakini hii hapa kijini napata kwa shilingi 6,000. Nikija hapa naweza nikosa shilingi 9,000 atakimia na soko. Fia mimi naona ina faida kwa sababu unaweza ukauza kuanzia 15,000 hadi 20,000. Lakini kama kandizi yaka unaweza ukauza 5,000-6,000. Kuna majiri watu 30. Nafanya kazi hapa Katoma, kazi ya kupakia ndizi. Naipenda kazi yangu, inanipa mahitaji ya nyumbani. Faida ninayoipata kwa matumizi ya chakula na matumizi ya kusomesha watoto. Naweza kumudu maisha yangu, ina watoto wa watatu, wote wanaenda shule kupitia biashara hii. There is a very big improvement when you talk to farmers. They have increased their income, they have built very good houses, paying for their school fees for their children, buying bicycles, motorbikes, and some are planning to buy motor vehicles.